Toka kwa ushindi. Rudi mara moja nimalizie. Kabla unavyogeuka hivyo, yaani ukigeuka wa Misri wamekufa. Shangiria tena. Wewe, unashangiaga Ronaldo kama hajafunga mpira? Sema mimi nashangilia kwa sababu Nabii amepiga gol. Ndio, nashangilia maana Nabii amepiga gol. Ndio. Nabii, goli limeingia niopata kazi. Nabii
Unakajitu. Hii namba 9. Nabii goli. Limeingia. Unaandamana sana goli likisha ingia una uwezo wa kulirudisha. Kizazi.
kiasi kikusaidie baadaye. Yes. Lakini bado Mungu amemfanishia Elisha kwa sababu hiyo ya kukata na peke yake bila mtumishi. Elisha amekufa, neno linasema washari wametoka kwenye vita wakiwa wamebeba maiti ilipangukia kwenye mifupa ya Elisha, maiti ilifufuka. Yes. Ina maana Mungu anaweza punish mtumishi lakini anointing yake ikawa ndani ya mtumishi bado kwenye mifupa. Amen. Musa amekufa kwa mlima. Amempunish kwa ajili ya kupiga mwamba lakini anointing bado iko ndani. Ukitaka kujua hiyo shetani alipo sema oho Musa umekufa sasa utanitambua. Alipotaka tu kumshika neno sema malaika alishuka akamwambia hivi shetani unasikiza? Alimuuliza hivi unafikiri unafanya nini? Hakumgusa. Ina maana hatukusiki. Kazi yetu kupiga pao. Hatukusiki. Afu wewe ni shabiki. Afu nakuja na shuti. Nasema mama wacha nimseme kisungu. Mama wacha nimseme kisungu. Mimi ni shabiki wako. Mimi ni shabiki namba moja. Yes. If you are not here which is a fire. Fire. Yes, what was I did? Kuna mtumishi alinifuata. Ambia mke wangu apone. Mke wangu anaumwa sana kesi. Tumeangalia sana. Tumesumbuka sana. Mungu akaniambia, huyu mama mchungaji haheshimu neema niliyoweka kwa mume wake. Neema niliyoweka kwa huyu mwanaume ni zawadi. Esther, usiweke mikono. Huyu ni mtumishi wangu. Acha. Usiweke mkono. Nataka huyo akabadilishe zile dini. Ni mtumishi ambaye yuko kwenye dini za jirani. Akasema nataka yeye ninamtumia. Yaani ni sawa na kama huyu dada unavomuona alienda jela. Kuna mtu tu unatumika kwenda kuokoa watu. Yeye ninamtumia kuokoa wale watu. Na ataenda kufanya hivi. Lakini hajui. Kwa kuwa hajui, nitamjulisha. Kwanza mke wake aamini kwamba huyu baba na upapa. Nani mtumishi alienda pale kwa Tibi Joshua Nigeria? Anasema sikupata majibu. Ina nitaka tukuambie pigeni magoti. Akaniambia pana, simpigishi magoti. Mwache. Tunamsikiliza Mungu, tunadownload. Amen. Yes. Nikamwambia baba nifanye nini? Kabidi niwakalishe kwenye coach pale office. Nifanye nini? Unataka nifanye nini? Mimi mwenyewe nikaogopa. Kumbe ni mtu ambaye anaenda kubadilisha hayo makanisa. Anatakiwa badilishe chama na kanisa. Lakini hana nguvu ya kusema kweli, anaogopa kwa sababu ndani ile roho ya ujasiri ya kupiga bao. Haiko. Jana yule afai. Mwingine sijui kwa kusimwingine. Nimekukuta kule, sijui yuko wapi. Wakaniambia, sawa mtumishi. Mungu akaniambia maelezo mengine nitakupa wanaporudi. Kumbe Mungu alijua warudi. Walipogeuza kisogo. Kuniambia mama tuanze kufunga kimya. Nimeingia kwenye maombi. Na usubiri wapige simu maana mimi siko na namba zao. Mimi sina kawaida sana ya kuchukua namba. Naogopa nisenga kuomba hela. Kwa hiyo nasubiri wao wapige simu. Kinyi. Kesho kinyi. Mimi nikaendelea kwenye maombi. Ilikuwa saa 4 asubuhi. Bwana kaniambia kwa kuwa amekataa maarifa, nitamkata huyo mwanamke. Natafuta niwapigie hata aliyewaleta naye alikuwa ameenda kwa Tibi Joshua.